Sawa hii sasa tunataka kupiga long shot. Sawa. Ni mimi mpenda. Ni watu wanaweza kuwa and she started at a tender age kufanya kazi sanaa. Na amefanya kazi akakuwa kwa ile bidii yake tu. Na ilikuwa ile funzo kwa kina dada wengine ni kwamba hata kina dada wanaweza. Hapa alipofika ni kwa sababu ya discipline na bidii. Na yale kutangamana kwetu Mombasa amejifunza mengi na ndio sababu amewaimpress wengi kutoka maeneo mbalimbali hapa Kenya. Na pia kwa hilo nilikwamba nilidhibitisha. Naomba tu wale wasanii wote ambao wamekuja kumsindikiza dada yao hapa Matuku waje tuwasimame hapa gavana waone. Na watu wa Matuku wapate kudhibitisha kwamba it's something nimejifunza baada ya kukaa hapo dakika mbili tu nimejifunza. Sisi kuja hapa sikujua iko hapa. Tumekuja Winnie. Winnie alikuwa na upendo. Mimi nataka one thing kwa nyinyi, haswa wale ambao waliokuwa nyuma. Tupendaneni. Tusitumiwe kabisa na wanasiasa, tupendaneni. Sawa? Pige Winnie. Winnie ametoka hapa. Tuacheni tukitoka hapa tutoke pa nzuri za Matungu. Sawa. Tusitoke hapa tukisema kule watu hawapendani. Kiongozi mmoja akisimama wagombana. Acheni tusitoke tutoke hapa na tofauti ambapo Winnie amejenga eneo hili tukijua ni mwanadada mpenda watu, mwanadada ambaye ni mkakamavu, a hard worker. Tuache tutoke hapa tukiwa na sifa nzuri za Matungu. Tumeelewana? Tumeelewana kabisa. Na sisi tumesikia MCA pia wakiongea. Na imani kwamba tutarudi tena hapa. Miongoni mwa baadhi ya waigizaji hapa wengi wanatoka Western. Kwa hivyo inamaanisha kwamba upande wa Western kuna talanta. Na tutaitap vizuri. Na pia msiniambie mimi peke yangu, namuona producer hapa anaitwa Rafiga. Sijui kama mnamjua, naona mpaka hapa na wadosi. Hata huyu mshikeni kabisa. Atainua hata vipaji vidogo hasa katika masala ya muziki. Lakini kwa familia ya Winnie tunasema pole na kwa wanasiasa tukue considerate kiasi kwa ajili ya muda tukue considerate kiasi kwa ajili ya muda tuanze kumuomboleza Winnie, tumpumzishe manake pia sisi sote tuna safari ndefu. Tunaelekea Nairobi leo. Asante sana. Asante sana. Tumpe makofi jamani. Your Excellency, this is what I'm talking about. There are Kikuyus here, there are Luos here, there are Giriamas here, and all the tribes of Kenya. This is what art does. And this is what I keep selling to my brother, Moffat Mandela. We're working together, and I hope whatever we are doing in Mombasa, we shall be able to replicate it here. Hawa wanaweza kuja huku na wakaja wakawafunza wale wengine. Asante nyinyi mwana. Asante. Kwa hayo mengi, ningependa to pass my condolences to the family, the community around, and everybody else who was affected by Winnie. Alafu jambo moja tu la mwisho
kama alivyosema Lulu, Winnie alikuwa ni mpenda watu. She was a role model to most of these people, and that's the reason wamekuja kumsindikiza. Kumbukeni nyinyi watu ambao mtabaki hapa,